الله الألباني. أحيا السنة حيا وميتا، أحيا السنة حيا وميتا، ترك تراثا علميا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إبساسا كنا حملة شديدة من أهل البدع والأهواء، الحملة الشرسة على علماء أهل السنة والجماعة القائمين على الحق. مشمبوليزي مكالي سانا ذيبيا علماء وأهل السنة والجماعة وليسماما جو يمسينجي حق وكيبيجانيا هي نجية متومي صلى الله عليه وآله وسلم، نجية يا السلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. سسا سيسي نواجب جويتو كتك كي نصور حق، بس نواجب جويتو كو نصور وتو حق، لا سيما العلماء هسا هسا ونوشوني نسيو كتك وديليف وإنصاف kuwa wanachuoni wa Kiislamu ahli sunna wal jamaa wanabezwa, wanasemwa vibaya, na sisi tukaona ni mambo ya kawaida. Hivyo si sawa, na itakuwa hatujainusuru haki. Sasa kwa kutumia tu fursa hii fupi leo, nataka nimzungumzie kwa mukhtasar Sheikh Muhammad Nasiruddin الألباني رحمه الله تعالى. أباي وينجي وينو من مديوة وكم سوما في تبوفياكي نمنا يوة من مديوة وكو زيونا زي لكازي ألزو زفايا أمي تمكي السنة كتك ما يشاياكي يوتي، باحثا ومجاهدا مفيدا ومستفيدا ومعلما مصححا ومضاعفا، أكيوا أنا فني كازي كوبو كبيسة كبينيش السنة نكوي كروبيشة كتكا ميكونو يا واتو أتكاي كوديوا إليو ساوا كتكا يالي إليو بوكيو توقم تومي صلى الله عليه وسلم بس نهاية، نيالي أمبا وسي ساوا نهاية. أمي فني كازي يو زيدي يلوسي قرن كمياكا زيدي يستيني anafanya kazi hiyo، na kazi yake imekuwa na baraka katika umma wa Kiislamu na imeleta mwamko mkubwa sana katika ulimwengu hasa katika ilmu ya hadithi. Ilmu hii ya hadithi, ilmu al-hadith, ni ilmu muhimu sana kwa sababu sisi tujua kwamba Uislamu misingi yake mikubwa kabisa ya adilla ni alkitabu wa sunna, kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hata ukisoma katika usulu alfiqhi na masomo mengine utaona kwamba aladilla alshar'iyya, utaona kwamba katika adilla ambazo ni almuttafaqu alayha, ya kwanza ni alkitabu, ya pili ni as-sunna. Alafu ndio inakuja al-ijma'u, kisha ndio al-qiyas. Al-kitabu wa sunna, hivi vitu viwili ndivyo vinavyosimamisha Uislamu, na hivi vilivyobakia, hivi vilivyobakia al-ijma'u wal-qiyas vinategemea hivi viwili, tegemea alkitabu na as-sunna.
Sasa sote tufahamu kwamba katika Qur'ani hakuna aya iliyodhaifa wala hakuna aliyefanya jur'a aliyefanya ujasiri akatunga aya akaiingiza kwenye Qur'an hakuna kwa hiyo Qur'an tusema kwamba ni qati'iyu thubut ونعتقد جازما نعتقد ذلك جازما أو نعتقد ذلك جازمين ستتنا يتقيد وهيلو كتك هليه وككات هسا وما قرآن يوتي يكسافي من حيث الثبوت نهكونا مسلم يوتي أتكي سيما وما كنا آية ضعيفة آية هي وانا أبانا هي ضعيفة هكونا هيلو هلكبيتا ومتقدمين ولا كو متأخرين سيكو علماء ولا كو أعوام المسلمين وإسلام وات تنافقيانا جو يقوام آية ذا القرآن لكتاب جاء الله سبحانه وتعالى كيكو كما كليفكويا كتوك الله سبحانه وتعالى إلا الشذاذ من الرافضة الذين طعنوا القرآن الذين طعنوا في القرآن sisi hataki kwenda huko kwa hiyo hili limeafikiana na waislamu ahlul qibla karibu wote isipokuwa wachache katika rafidha na kukhalifu kwao hakuathiri chochote ama sunna tufahamu kwamba katika as-sunna katika maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallama kwa maana as-sunna maana yake ni mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam tukisema ni mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam yataingia yale aliyoyasema na yale aliyoyatenda na yale yaliyotendwa katika wakati wake na yakanyamaziwa amefanywa mbele yake mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume sallallahu alaihi wasallam akayanyamazia kwa kuna sunnatun qawliya na kuna sunnatun fi'liyatun na kuna sunnatun taqririyatun hili nadhani nafahamika wa tulabu al-ilm sasa katika asri ya masahaba hakukuwa na watu warongo wenye kuzua uongo kwamba watazue neno la uongo alafu wasingizie kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam akasema au kafanya asili ya masahaba haikuwa hivyo masahaba wote ni waadilifu kwa sababu hawakusifika na sifa ya urongo kipindi cha tabi'in wanafunzi au watu waliowajiriki masahaba walipatikana baadhi yao pamoja ni kwamba ni kwa uchache lakini walikuwepo watu ambao hawakuwa katika mstari wa sawasawa walikuwa na madhahibi nyingine ovu zilizokhalifu mwenendo wa masahaba na kwa sababu hiyo wakaanza kutunga uongo na kuzua habari kila wakati ulivyozidi kurefuka ndivyo mambo yalivyozidi kuharibika pamoja na kwamba kulikuwa na tahadhari ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika jambo hili Mtume صلى الله عليه وسلم anasema man kadhaba alayya mutaammida falyatabawa maq'adahu minan nar yeyote atakaye nizulia mimi urongo hali ya kuwa ni mwenye kukusudia basi na ajichagulie makazi yake katika moto hadithi hii ni mutawatir inafahamika ukiwa na masahaba wengi kabisa kwa mtume صلى الله عليه وسلم amesema maneno haya na mingine mfano wa haya yoyote atakayesimulia kutoka kwangu maneno na yali ya kuwa anaona kama ni urongo basi naachague makazi yake katika moto au mwenye kuzungumza maneno mwenye kunukuu maneno na hali ya kuwa anajua ni urongo basi yeye ni mmoja katika waongo wawili fa huwa ahadul kadhibain pia imekuja fa huwa ahadul kadhibin kwa hiyo watu wakawa wanatakiwa wawe na tahadhari katika kuyapokea maneno
mpaka baadhi ya tabi'in walifikia kutoa tahadhari hiyo, wana maneno mazuri kabisa. Ikawa alhadul fasil, yani mpaka wenye kupambanua baina ya watu waliokuwa wakitaamali kwa ukweli hasa katika mafunzo ya dini, na baina ya wale ambao, na mchanganyiko wa watu ambao sasa hawakuwa wakijali, ni kutoka maktalu Uthmana ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Wakati ule ndipo pale aliposema ibn Sirin, ibn Sirin asema falamma waqa'at alfitnatu qulna sammu lana rijalakum fayunzaru ila ahli sunnah fayukhadhu hadithuhum wa yunzaru ila ahli albid'i fayuraddu hadithuhum. Mwanzo ilikuwa ikisemwa qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam imtaddat ilayhi a'naquna fasghat ilayhi adhanuna, asema ilikuwa shingo zetu zinainuka juu tukisikiliza, na masikio yalikuwa yakitegwa watu wakisikiliza kumesemwa nini na mtume sallallahu alayhi wasallam hapo zamani. Lakini falamma waqa'at alfitnatu, wakati ilipozuka fitna baada ya kuuliwa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, kukawa kuna kundi la Sabaiya, wafuasi wa Abdullah ibn Saba, baadaye wakazuka watu wa Naharawan, na baadaye kazuka makundi mbalimbali, mara huku kuna wengine wanasema masala ya qadar. Fitna ilipotokea na pakawa pametokea makundi na ahwa, ikawa mtu sasa akisema qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wale sadatu tabi'ina wanamwambia sammu lana rijalakum, tutajieni watu wenu, amman rawaitahu, amman umepokea kutoka kwa nani, kutoka kwa nani, taja haya maneno wewe umeyapokea, kwamba wasema mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wewe akakwambia nani, sema, umtaje uliyemsema. Sio umtaje tu, wao wanamchunguza sasa, nani huyo, huyo shekhe wako aliyekusimulia maneno hayo ni nani. Fayundharu ila ahli sunna, hapo sasa utazamwa ahli sunna, fayukhadhu hadithuhum, inachukuliwa hadithi zao. Wayundharu ila ahli albidai fayuraddu hadithuhum, na utazamwa watu wa bidha, yakarudishwa maneno yao, kwa sababu ahli albidha kazi yao ilikuwa ni kusema urongo. Hii kazi ilianza katika, ilianza mapema kabisa katika zama za tabi'in, katika zama za tabi'in. Kwa maelezo haya na maneno haya ameyataja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika muqaddima wa sahihi yake, kwa kazi ya taftish juu ahadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam ilianza mubakira, mapema kabisa, kwa ajili ya kufanyia dhabu an sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lian alkadhib ala rasulillah laysa kalkadhib ala ghayrihi, kwa sababu kumzulia uongo mtume sallallahu alaihi wasallam si sawa na kumzulia uongo mtu mwingine, kwa sababu ukimzulia uongo mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yale yakipokewa, maneno ya mtume ni sheria, ni dini, ni itikadi. Kwa hiyo utaka kuwajengea watu itikadi ambayo sio, unataka kuwajengea watu sheria ambayo sio, kinyume kumzulia uongo mtu mwingine, na madhara yake ni makubwa kabisa, ni moto, kama anavyotuambia mtume sallallahu alaihi wasallam, man kadhaba alayya mutaammida falyatabawa maq'adahu min an-nar. Sasa jambo hili liliendelea, wakapatikana ulama, jahabidhatul ulama alhuffaz katika zama zao, wakawa wanazungumzia kuhusu masala ya hadithi. Na sisi tufahamu marahil, mara ya mwanzo katika Uislamu na kudhihiri mambo, elimu zote zilikuwa bado hazijafanyiwa tadwin na tahrir kama zilivyokuwa hivi sasa. Watu walitegemea zaidi katika masala ya hifdhi, mpaka vikaanza musannafati ndogo ndogo katika zama za maimamu. Kitabu cha kwanza ambacho tunaweza kusema ni kitabu cha hadithi, kama vile ambavyo ndicho kitabu cha usuli, ni kitabu cha al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ar-Risala. Ar-Risala kaandika kitabu chake ar-Risala,
ambacho ndani yake ndio kitabu cha kwanza cha usulul fiqh kwa yale mabahith yaliyozungumza. Pamoja na kwamba ukitazama si kama usulul fiqh ya sasa ilivyoandikwa au baada yake watu walipoharri mabahith zake na kupangilia na muundo wake kuna utofauti. Hivyo hivyo masaili ya mustalahul hadith akayazungumzia mule ndani. Na wengine wakafuatia maimamu kina Imam Muslim, Imam Muslim katika mukaddima wa sahihi yake, Imam Muslim katika mukaddima wa sahihi yake utaona ameweka misingi ya hadithi mapema kabisa. Imam Muslim amefariki mwaka 261. Hivyo hivyo wakafuatia kina Imam Tirmidhi katika al-Jami', mwisho pale katika kitabu al-Ilal. Lakini mabahithi zikawa bado hazija kuwa ni muharrara munakaha kama zilivyokuwa katika wakati wa baadaye. Wakafuatia waliofuatia wakina al-Khatibu al-Baghdadi na kullu man ansaf, wanaosema watu wa hadithi, kila anayefanya insaf. Al-Khatibu al-Baghdadi amefariki mwaka 463 hijiria, mwaka 463, siku nyingi. Akaandika vitabu chungu nzima katika fani istilahi, mpaka wanasema kila anayefanya uadilifu basi atajua kwamba watu waliokuja baada ya al-Khatibu ni wahitaji kwenye ilmu yake, iyalun lahu, ni wahitaji kwake, ni mafakiri kwake, na uwezi kutoka nje ya kile alichokieleza yeye katika vitabu vyake. Kaandika vitabu vingi sana. Kwa hiyo kazi ikafanyika baadaye sasa kina al-Imam Ibn Salah Ash-Shahrazuri rahimahullahu ta'ala wakayahari. Na kabla yake pia al-Khatibu al-Baghdadi, imeruka kidogo, maelezo ni marefu, lakini wanawachuoni waliotangulia kina al-Imam al-Hakim, الحاكم أبو عبد الله النيسابوري أنا معرفة علوم الحديث نعم فريق مكام ميانن نتانو سكنينك مكام ميانن نتانو زي دي يميك ألف اليو بيتر الإمام أبو عبد الله النيسابوري رحمه الله تعالى الكتاب معرفة علوم الحديث نعم تنقلي وانا مينجين بعدين وقال الخطيب البغدادي ومكام ميانن نستنتاتو. Baadaye wakaja wanawachuoni wengine, wakaja kina An-Nawawi mwaka 600 amefariki, na wengineo kina Ibn Salah Ash-Shahrazuri na wengineo katika wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa, na wengine wakazigawa zile ilmu za ulumul hadithi ad-diraya zikagaiwa katika mapipengele. Hizi ni elimu zinafungamana na istilahi ya hadithi. Katika hizi hapa kuna ilmu waljarhi wa ta'adil, kuna watu wamebobea katika fani hizo. Kimangalia Ibn Abi Hatim katika mukaddima wa kitabu chake, kina Ibn Adi na wengine wameweka zile mabahith za ilmu ya aljarhi wa ta'adil kwenye vitabu. Kwa hivyo vikaandikwa vitabu maalumu vya aljarhi wa ta'adil katika upande wa kuchunga zile alfaz, kwa sababu hili ni jambo muhimu sana. Zile hukumu zinazotolewa na wanawachuoni kuhusu wapokezi, fulani kadha, fulani kadha, fulani kadha, usije ukaona ni maskhara kwamba watu fujo tu, huyu asema hivi, yule asema vile. La, ile ni fani maalumu, wamebobea kwenye fani hiyo watu wachache sana tangu zamani, si leo tu. Si kila mwanawachuoni katika wanawachuoni basi anajua elimu ya jarhi wa ta'dil. Na wengine wakaandika fani maalum katika ilmu al-ilal, na vitabu maalumu vikaandikwa. Na si kila mwanachuoni anayejua mambo basi ajua ilmu al-ilal, ni wachache pia. Sasa ilmu ya hadithi ni ilmu pana, ni bahari kubwa sana. Mtu anayesoma vitabu vichache au vitabu vidogo tu, akasoma mathalan Manzuma al-Baiquniya, تيسير يا مصطلح الحديث يا الطحاني، أكسوم مثلا نخبة أو نزهة، نزهة النظر، لمنظومات زاكي، هايزك وجوه، هايزك وجوه كينة علمه، أكوا من شيء هابطو، هايزك وجوه كينة علمه، ويبالني طالب العلم المبتدي، أنا إكو مانزو كابيسا
kama ni kwenye bahari basi yeye kwenye ufukwe anagaagaa na upwa hajaingia kwenye bahari bado hajajua kitu ameonjeshwa kitu katika zile ilmu ya mustalah alhadith kwa hiyo mtu aina hii hawezi kuzungumza chochote kuhusiana masala ya ilmu ya takhrij alahadith wa dirasatu alasanid hawezi kwa sababu mule katika vitabu vile haya mambo ya ilmu ya ilal علم يتخريج الأحاديث ودراسة الأسانيد أبوني ندو عملي نيوي ساس علم زعيل هزي كتاب يومولي وتفصيل نمي سنجياكي بالي متكما هو يوزو كمبا فتاب مكتبا نزيما كمبا كونتنا نزيما فتاب في حديثي هذي يبو تتولي بهذه الحديثي أكشين وكفاني هذي وسبابه hajui hata ile manahiji za muallifina walivyoandika vile vitabu vya hadithi kwamba vitabu hivi viko katika mfumo huu vitabu hivi katika mfumo huu vitabu hivi manahiji kwanza kujua hiyo ni fani nyingine mbali tutafutia hadithi sisi katika al-mustadrak ya Imam Hakim tutolee hadithi sisi katika kitabu katika Musnad Imam Ahmad tutolee hadithi sisi unaweza kupata kazi kubwa kwa sababu wewe hujasoma ilmu ya hadithi inavyotakiwa sasa wanaochuoni wamefanya kazi kubwa wakajenga msingi huu sisi tumefanya uvivu kwenye kusoma ilipokuwa ilmu hii iko hai katika wakati wake ahlul bid'ah wa zandaka walikuwa wakijificha hawathubutu Imam Ahmad yule watu wakimbia Darakhutni yule watu wakimbia hawataki kudhihirisha yale mambo yao kwa sababu sasa hivi yataumbuliwa mambo yao kwamba haya wanayosema ni kadhib haya hapo na watu walikuwa wamebobea katika kuzua uongo katika kutetea madhahibi zao sasa kuna watu wakawa wametuhumiwa katika jambo la hadithi kwa sababu ya hifadhi zao na kuna watu wametuhumiwa katika jambo la hadithi kwa sababu ya uadilifu wao wote hao wameorodheshwa majina yao yamo ndani ya vitabu ukitaka zile al-kutubu sita wale musannifuna wale wa vitabu al-kutubu sita zile vitabu vyao walivyoandika katika kutubu sita na vinginevyo wale wapokezi wao wote aliwataja al-Imam al-Mughlatai katika al-Kamal alipokuja mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah al-Mizzi al-Hafidh al-Mizzi rahimahullah ta'ala akaifanyia tahdhibu ile akaandika tahdhibu al-kamal fi asma'i ar-rijal huyu ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Hafidh al-Mizzi al-Hafidh bin Hajar alipotazama ile tahdhibu al-kamal akaona ni kubwa sana sasa hivi imechapishwa katika juzuu 37 au 38 hiyo tahdhibu al-kamal al-Hafidh akaona hii kubwa sana hii akaandika tahdhibu al-tahdhib lakini yote ataja majina ya watu na hukumu zao na akwali za wanawachuoni wale wapokezi wa ashabu al-kutubi sita wakatajwa mule kutubu sita kama sahihu al-Bukhari sasa Imam al-Bukhari ameandika al-Jami' ameandika vitabu vingine mfano khalqu af'al al-ibad juzu al-qira'a juzu rafi al-yadayn na vitabu vingine sasa wale rijali wake wote katika vitabu hivyo wako pale Imam Muslim hivyo hivyo Imam Abu Daud hivyo hivyo asabu Abu Daud ana sunan ana marasil ana vinginevyo katika vitabu na vyote ni musnada kwa hiyo rijali wake wametajwa kwenye vitabu vile sasa al-Hafidh bin Hajar alipoandika tahdhibu at-tahdhib akaleta kama kiasi cha juzu sita hivi katika baadhi ya chapa na nyingine yategemea na chapa lakini baadhi ya chapa zimetoka juzu sita nyingine juzu kumi yategemea na namna ilivyochapishwa hicho kitabu lakini baadaye pia kaona kubwa sana tuwasaidie mubtadiina akaandika takribu tahdhib katika mjalladi mmoja wapokezi wote wa kutubu sita wako pale na hukumu yake ikhtisar fulan thiqa fulan kadha fulan dhaif fulan maqbul na hayo maneno yana maana na hayo maneno yana maana yanafahamika inda almuhaddithin sasa ili jambo limekwenda namna hiyo watu walikuwa wakitunga hadithi
na pia kuna ilmu maalumu ya kuriwa alwadhu walwadhaa'in, haraka za kutunga hadithi na watungaji wa hadithi na asbabu zilizolipelekea wao kutunga hadithi, kwa nini wanatunga hadithi za uongo na majina yao ni kina nani na kwa nini walikuwa wafanya namna hiyo, mukawama uliofanyika wa ahlul ilmi katika kila zama kwa watu ambao walikuwa wakitunga hadithi za uongo, na zote zimeorodheshwa na ni ilmu maalum. Na kuna wanawachuoni wakaandika vitabu kuhusiana al-mawdhu'at, akiwemo al-Imam Ibn al-Jawzi na wengineo. Sasa haraka hizi hazikukoma, ziliendelea. Haraka hizi za kujitetea sunna Mtume SAW hazikuishia hapa, kila wakati watu wakawa wanaendelea. Kuna wakati mwingine zilififia, ikawa watu sasa katika darasa zao za tafsiri, wakikaa kwenye tafsiri ya Qur'an wanataja israiliyat, visa vingi vya uongo vimetungwa na bani Israila na vingine vimetungwa tu na watu humu. Hivyo hivyo katika tarikhi, au mwingine akikaa katika fiqh hii yastadillu bil mawdhu'at au bidhi'af, hata hadithi dhaifu anatoa hivi, wanazitaja zile hadithi kama ni hujja, mpaka wengine wakatunga hadithi man qallada aliman laqiya Allah salima, yoyote atakayemqallid mwana wa chuoni basi atakutana na Allah hali ya kuiko salama. Na miongoni mwa watu waliokuwa na mchango mkubwa wa kutunga hadithi ni asufia, wana wa chuoni wa kisufi, ili kuyapa nguvu madhhabi yao wakatunga hadithi nyingi. Hizo hazimo katika sahihain wala katika alkutubu sita wala katika dawawini za sunna. Wao wananukuu tu, wanaandika tu, wanaweka, hawajali. Lakini pia siku moja alikuwa tukisoma hapa sunan Abi Daud, katika utangulizi wa ile sunan Abi Daud tukawa tunaeleza kwa nini al-Imamu Abu Daud ameandika hadithi dhaifu katika kitabu chake. Miongoni mwa sababu tulizozitaja ni kwamba wanawachuoni wasiokuwa Bukhari na Muslim katika sahihi zao, nisikize kwa makini, wanawachuoni wasiokuwa Bukhari na Muslim katika sahihi zao, muadhamu wao hawakujilazimisha kuingiza katika vitabu vyao hadithi sahihi. Hilo ni lazima mlielewe. Kwa hiyo wale ashabu al-kutubi sita, wale watunzi wa vitabu vile sita, na kusudia sahihu al-Bukhari, sahihu Muslim, sunanu Abi Dauda, jami'u at-Tirmidhi ambayo ni maarufu kwa sunanu at-Tirmidhi, sunanu an-Nasa'i na sunan Ibn Majah. Hivi vitabu sita hivi ndio pana mzunguko mkubwa wa hadithi za Waislamu katika mambo mbalimbali. Lakini pia ukiongezea Musnad Imam Ahmad, ukiongezea pia vile vile sahihi ya Ibn Khuzaima na sunan ya Al-Bayhaqi, kadhalika sunan ya Dharqutni na vinginevyo, ukiviongezea juu yake hivyo, pana mzunguko mkubwa wa hadithi za huu Uislamu. Uislamu kwa asilimia kubwa hadithi zake zinazunguka humo, lakini pia zipo viko vitabu vingine. Sasa katika hawa niliowataja hawa maimamu wawili Bukhari na Muslim, wao wamejilazimisha kwamba hawataingiza katika vitabu vyao viwili hivyo ila hadithi sahihi, kwa ule mtazamo wao wanavyoona kwamba hii ni hadithi sahihi anaiweka. Bali inasemekana kwamba Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala alikuwa haandiki hadithi yoyote kwenye kitabu chake ila ufanye istikhara kwanza, anaswali rakaa mbili kisha anamuomba Allah jalla wa ala, ndio anaiandika ile hadithi. Ameifanya kazi hiyo kwa muda mrefu mpaka akaandika ile jami' ikamilika, al-jami'u as-sahihu al-musnad min umuri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sunanihi wa ayami. Hiyo ndio jina la sahihu al-Bukhari. Hii tofupisha tu sahihu al-Bukhari, lakini jina lake ni al-jami'u as-sahihu al-musnad min umuri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sunanihi wa ayamihi. Kakiandika kitabu vizuri kabisa na kiko katika martaba ya juu kabisa. Hivyo
hivyo akafuatiwa na Imam Muslim baada yake ambaye ni mwanafunzi wake wakafuatia wengine na katika daraja Sahih al-Bukhari iko juu kisha Sahih Muslim wa min thamma tashih al-Bukhari qaddima fa Muslim fama ala shartihima kisha Muslim kisha wale waliokuja katika sharti zao sasa hawa wengine wote hawa waliobakia wao hawakujilazimisha kwamba lazima tuandike hadithi sahihi katika vitabu vyetu kwa mfano Abu Daud hakujilazimisha hilo labda atataja babu as-siwak babu as-siwak mathalan au babu al-wudhu'i marratain na kwa mfano tu anataja hadithi zile ambazo zimemdhihirikia yeye kwa sanadi yake kutoka mashehe zake kwamba hii ni hadithi sahihi ataitaja pale wala hasemi kitu anakuwekea sanadi tu lakini pia anataja hadithi ambayo haijafikia daraja usahihi maadamu ni hujja lakini wakati mwingine anakutajia na hadithi dhaifu lakini na sanadi yake akutajia hadithi dhaifu kwa nini anataja hadithi dhaifu wanachuoni wanasema kwa sababu hapo zamani watu walikuwa wanashughulika na ilmu kwa hiyo man asnada faqad ahalak yule aliyekutajia isnadi kisha kutajia kwamba sanadi yangu mimi ni fulani katika hadithi hii ni mimi nimpokea kutoka kwa fulani na fulani na fulani na fulani kutoka kwa fulani amesema mtume sallallahu alaihi wasallam huyu kashamaliza kazi yake yeye kashakupa nasaha hapo itazame mwenyewe hiyo hadithi hiyo sasa watu kwa sababu walikuwa wana maarifa ajua ah hadithi hii imepita kwa Ali bin Zaid bin Judaan ameitaja Imam Abu Daud kumbe hadithi hii dhaifu yani yeye anakutajia sana ili ujue uone hawa watu wakoje hawa sasa wewe ulikuja baadaye usiseme kama hadithi dhaifu mbona kaitaja Abu Daud Abu Daud kataja dhaifu ndio ndio ili akubainishie kwamba katika mlango huu pingine akataja hadithi katika mlango hakuna hadithi sahihi hata moja zote dhaifu ili akwambie anawaambia wapinzani wake au wale wanaotetea jambo hilo kwa hoja hizi zile hadithi zenu zote ni hizi na zote ni dhaifu yeye hasemi kitu hasemi kitu na hiyo ndio manhaji yake na ameandika manhaji yake maalum risalatu abi dauda ila ahli makkah akawaandikia akaeleza manhaji yake ni risala ndogo tu kwa hajmi lakini ni kubwa kwa maana kwa hiyo wewe ukitaka kuisoma Sunan ya Abi Daud soma ile risala yake kwanza ndio utapata muongozo ala kumbe hapa elekeza hivi kumbe hadithi hii hivi ndivyo anavyofanya al-Imam Abu Daud katika sunan yake na wengineo hii ni mifano tu naipiga kwa sababu kuna watu katika akili zao imewapitikia kwamba maadamu hadithi iko ndani ya kitabu fulani basi hiyo itakuwa sahihi na anaitolea hujja kwa hiyo ikapatikana dhajja kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu ikawa watu wanakaa wanatoa madarasa na wakataja hadithi za uongo tena hadithi za kuthibitisha mambo makubwa katika itikadi au hadithi ataka kupinga jambo ambalo lipo limethibiti lakini sasa kataja hadithi iko kinyume na ile na yeye anajenga hoja yake katika hadithi hii dhaifu na wanawachuoni wameweka masharti katika matumizi ya hadithi dhaifu kwanza hadithi dhaifu haitumiki katika masaili ya kiitikadi hilo ni jambo la kwanza si hujja kisha pia hadithi dhaifu si hujja katika masala ya kisheria si hujja katika masala ya kisheria na unapoitumia hadithi dhaifu useme useme kwamba hadithi hii ni dhaifu na mfano kama watu wa khutba ya Ijumaa na ukataka kuwabainishia watu kwamba hadithi hii huna uhakika nayo au ni dhaifu sema waruya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au wayurwa na hupokewa inasemekana kila usikati moja kwa moja kauli hii ni sharti unapotaja hadithi dhaifu basi pale unapoitaja kama katika fadhailul a'mal
sisemi sheria katika fadhailul a'mal alafu hadithi yenyewe si dhaifu mno unaweza ukaitaja hadithi hiyo kuna baadhi ya matendo ni katika mambo bora wawahimiza watu kutoa wawahimiza watu katika kutafuta ilmu wawahimiza watu katika wakataza watu jambo baya mambo ya haramu lakini umezitafuta hadithi ukaona kuna hadithi sahihi lakini pia kuna hii hadithi dhaifu kama iko hadithi dhaifu katika mambo kama hayo ya kuhimizana kheri ya watu kujitolea sadaka kusimama usiku kuswali kukithirisha kusoma Qur'ani kuleta adhkari basi wanawachuoni wakae kama sharti kwamba hiyo hadithi dhaifu hiyo unataka kuitumia kwanza isiwe dhaifu sana kwa sababu ule udhaifu unatofautiana ikiwa ni dhaifu sana haifai kabisa si katika fadhailul a'mal wala katika mambo mengine kwa hiyo hilo lazima uliangalie kwa hiyo wapitie wale wapokezi na uangalie maneno ya wanawachuoni juu yake je hadithi hii ni dhaifu yasir hilo sharti sharti nyingine hadithi hiyo unapoisema usiseme amesema mtume sallallahu alaihi wasallam usiseme hivyo sema inasemekana wamepokea inasemekana kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa kiarabu sema ruwiya au yurwa vitu kama hivyo usikate moja kwa moja amesema mtume jasho la kumwagika kabisa wakitiza hasa la si hivyo kadhalika ubainishe udhaifu wake sema hadithi hii dhaifu sasa jambo hili likaachwa watu wakawa hawalifanyii kazi ikawa watu waandika tu watu wasema tu watu wasimama watu mawaidha wataja mahadithi tu amesema mtume sallallahu alayhi wasallam hala mtu aseme kama hii dhaifu sema sema kama dhaifu mbona wafanya wamenyana hivyo kwani hakuna hadithi dhaifu maana kuna watu hapa ukitaja tu watakwambia hadithi dhaifu yani mtu yuko tayari achunge irabu asikosee katika nahu asikosee katika sarf asikosee katika mweko wa maneno lete mambo ya balagha pale mantiki yasema hivi hii ni muhimu sana lakini hadithi atakayotoa amsingizie mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu katika maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam atakayesimulia hadithi na hali ya kuwa ajue kwamba huo ni uongo kama nimezuliwa mimi basi yeye ni mmoja katika waongo wawili sasa mtu hachungi tahadhari kabla hujakwenda kusema si uko nyumbani haya pitia maktaba kwako angalia hadithi hii wanawachuoni wasemaje wasema nini wanawazuoni katika hii kuhusu hadithi ili kule msikitini nikienda kusimama kusema au kule kwenye harusi au kule kwenye mazishi nitakaposimama kuzungumza nisije nikazungumza maneno ambayo hayakuthibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam mashehe wengi wakawa hawaliangalii hilo wao wanaangalia hapa irabu hapa imekaja hapa mbona hapa mansubu hapa hapa mansubu ala alhal sasa jambo hilo lilipokuwa lime watu wameliacha na wamelipuuza kwa kiasi kikubwa sana katika zama hizi yani karne hii ya 20 ilipoanza baadhi ya wanawachuoni walidhihiri katika kulifanyia kazi jambo hili katika ulama wa ahli sunna miongoni mwa hao ni al-imamu Abu al-Ashbal Ahmad Shakir rahimahullahu ta'ala mmoja alikuwa na uchuoni wa Misri pia al-imamu al-muallim al-Yamani al-muallim al-Yamani mmoja wa uchuoni alikuwa na uchuoni wa Yaman ambaye alikuwa akiishi Makkah na pia akadhihiri Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala na huko bara Hindi pia baadhi yao wakawa wamedhihiri katika wanawachuoni ikawa kazi yao ni kunasihi umma juu ya ahadithi hizi za urongo na dhaifa wakiandika Sheikh Ahmed Shakir yeye ana kitabu na alikuwa na makalati katika baadhi ya majalla za nchini Misri na kia ana kitabu katika mustalahu alhadith chaitu alba'ith alhafif fi sharh ikhtisar ulum alhadith anacho kitabu kizuri sana kitabu kimesheheni ilmu ya hadithi kwa kiasi cha juu kabisa katika juzu mbili katika baadhi ya tahqiqati za kiilmu na katika chapa nyingine hiyo katika mujalladi mmoja al-ba'ith al-hafif ni kitabu muhimu sana
lakini pia al-imamu al-muallim al-yamani mwana wa chuoni huyu akaandika baadhi ya vitabu kama al-anwar al-kashifa na vinginevyo akaandika katika masala haya ilmu ya hadithi lakini kwa kiwango kidogo Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala yeye karasa hayatahu fi hadhihi al-muhimma akakaa kitako kwa muda wa miaka isiyopungua 60 kwa muda wa miaka isiyopungua 60 zaidi ya nusu ya karne akawa anaandika katika jambo hili na kitu kikubwa kilichomsaidia pamoja na ilmu aliyosoma kutoka kwa wazee wake lakini kitu kikubwa pia kilichomsaidia Sheikh al-Albani alikuwa ni msimamizi ni mmoja katika wasimamizi wa maktaba moja kubwa katika maktaba za Kiislamu duniani al-maktaba al-dhahiriya iliyoko Sham kwa wakati huo ilikuwa ndo maktaba namba moja duniani katika nchi za Kiislamu kwa ukubwa na wingi wa vitabu hasa hasa al-makhtutat vitabu ambavyo bado havijachapishwa bado vimeandikwa kwa mikono ya waandishi wa hao wa zamani vitabu vingi viko pale vingi vya kiilmu viko hapo na yeye akawa anavipanga vile vitabu kwa taratibu za kiilmu maktaba ikawa kama yake kwa hiyo jambo lili likamsaidia kwa kiasi kikubwa akapata uzoefu mkubwa akapata faida nyingi wakati huo akisomesha anasoma anafanya hivyo na anaandika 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 akatuletea turathi kubwa sana katika ulimwengu wa Kiislamu ambayo hatuwezi kuidharau sisi farahmatullahi ta'ala alayhi wa ala jami'i a'immati almuslimin kwa kuwa ilikuwa ni jambo jipya kwa baadhi ya watu watu washazoea tangu zamani ukishasema qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam basi watu wapokea tu akasema mtume sallallahu alayhi wasallam vitabu vimejaa maahadithi ya kutunga hadithi dhaifa vya si katika fadhailul amali tu bali hata katika mambo ya ahkam bali hata katika aqaid hadithi zikazo zinatembea katika mikono ya watu bali huko kwenye tarehe na sira ndio usiseme kumejaa mambo mengi yanahitaji utafiti na uchunguzi wa kihadithi Sheikh akaanza kuandika katika vitabu vilivyoviandika mwanzo kabisa ile kitabu chake al-ajwibatu an-nafi'a alichokiandika miaka ya 1940 na kadha na 50 na kadha aliwaandikia watu wa Masjid al-Jami' pale Dimashq pia kitabu chake alichokiandika tawassul kadhalika kitabu chake alichokiandika kuhusu masala ya kubur ha na vinginevyo kisha akaandika vile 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 silsila mbili ya kwanza silsilatul ahadith ad-dha'ifa wal mawdu'a wa atharuha as-sayy fi al-umma akaandika kitabu chazungumzia hadithi sahihi dhaifu na mawdhu' na hadithi za kutunga jambo hili si kwamba kalianzisha yeye lilitangulia kwa wanaochuoni wengi tu walifanya namna hii wakaandika sasa jambo hili pia halikuwapendeza wale ambao hawajali yani wale ambao wana faida kwa kutokuchunga hadithi sahihi na dhaifu kuna faida wanaoipata ima kuyatetea madhehebu yao au kutetea shakhsiyati zao na misimamo na hoja walizozijenga hapo kabla ikawa wanaanza kumtuhumu lakini kuna wanawachuoni wengi waliomuunga mkono na wanakiri juu ya ilmu yake mimi nitaka nisome maelezo ya baadhi ya wanawachuoni kwa sababu maneno kama haya mimi niliwahi kuyaandika siku za nyuma kwenye kitabu chetu tulichokiita wailu likulli afakin athim الرد على افتراءات الخارجي المفتري ولواكه كلا مزوشي من المذامب كتاب هيكي تلكتوه مواكا الف موجة مواكا الف مبيلي نكمين مبيلي اللي كوة ترشنا موجة شعبان الف موجة نميانة ثلاثين نتات مياكا كومي تقريبا اللي يبيت هجرية وسابو سسايفي تكو الف موجة نميانة أربعين نتات نيكي لتوكا الف موجة نميانة ثلاثين نتات
ndani ya kitabu hiki. Kuna mtu huyo alikuwa nikimjibu alikuwa akimtukana Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, yeye na wenzake wanaandika kwenye vitabu na sehemu nyingine ili kumfanya mdogo Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, kwamba ni mtu kama muhuni fulani hivi aliyevamia vitabu kwa ajili ya kutaka kupotosha, au mtu juha amekuja sasa kichaa huyu afanya fujo. Ile lugha waliyozungumza kwamba si chochote si lolote huyo Albani, mpaka mmoja akasema kwa ufupi ni kuwa Albani si mwana wa chuoni wa hadithi kamwe, tofauti na wanavyodanganywa wana lahoi. Albani hajui hata kitu alichokisema mwenyewe, husema kitu kisha akajipinga au akakanusha kuwa hajakifanya, naye kakifanya, kimo katika maandiko yake. Kilichompa jina mtu huyu ni kuweko kwake katika madhehebu yenye pesa na iliyopo katika sehemu nyeti, anatangazwa. Kuna mtu akawa alisema maneno haya, aliyaandika hasa, na mimi nimenukuu. Kirejea kwenye hicho kitabu utaona nimekupa kitabu gani, ukurasa wangapi. Hivi ndivyo alipokuwa akimzungumza Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Pia akasema Albani hajui hata hadithi zilizomo katika Al-Bukhari na Muslim. Kama utafuona mifano miwili mitatu iliyofuata, na hii mifano saba niliyoinukua hapa ni mifano michache tu, nina mifano 621 ya hadithi walizozikusanya wenyewe mawahabi, ambapo Albani huku anasema vingine na kule anasema vingine. Rejea Tarajuatul Albani cha Abul Hasan Muhammad bin Hasan al-Sheikh, ulijionee mwenyewe. Na kwa ziada rejea Tanaqudhatul Albani cha Al-Allama as-Sayyid as-Saqaf. Kwa hiyo Albani mwenye hata elewi, ajisemea ovyo tu, huku asema hivi, unasema vile, huku asema hivi. Hii haya ni mashambulizi yanayoelekezwa kwake, lakini si dhati yake. Hapa kuna lengo nyuma ya hilo. Mwingine naye akasema pia, anauliza, je, inafaa kutegemea usahihishaji wa Albani? Jawabu: naam, haifai kutegemea hukumu za Albani isipokuwa kwa mtu mwenye uwezo wa kutazama hukumu na kuyepekua aliyoyasema na kuyajadili. Na hilo ni kwa sababu Albani anajichanganya hukumu zake nyingi. Utamuona anasahihisha hadithi hapa, kumbe kule ameidhoofisha, au ameidhoofisha hapa lakini kule ameisahihisha. Kwa hiyo imekuwa kumtegemea ni jambo muhali, au mfano wa muhali, na hili si katika mlango wa kasumba. Hiyo ndiyo hali halisi kwa yale wanaoyaeleza wafuasi wake. Hapa nimetaka kueleza baadhi tu, kwamba hivi ndivyo anavyoshambuliwa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani na maadui, hasa maadui wa sunna. Faliwadhi al-muadhin. Tuendelee, nitataja baadhi ya kauli za wanawachuoni ambao wameishi na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, kwa sababu ukitaka kumjua mtu na fani yake, mtu na fani yake, hizi elimu zio katika fani tofauti tofauti, na watu wanaochuoni wamebobea. Kuna ambao wamebobea katika fani tofauti tofauti, huyu kabobea katika hili, yule kabobea katika lile, mwingine amebobea katika mambo mawili matatu, mwingine mpaka mengi tu, anajua vizuri tu. Lakini hayo yote hayapimwi na watu kwa upenzi, kwa sababu wanampenda mtu fulani au wanamchukia mtu fulani. Wala mtu hapimwi kwa kauli za watu wasio na elimu katika fani hiyo. Watu wakusifu, yule ajua lugha kweli kweli, huyu anasema hivyo pengine hajui fa'ili nini wala mafauli nini. Jua lugha kweli kweli, zungumza Kiarabu si mchezo. Kiarabu gani unachokijua wewe? Asifia tu,
pigine huyo anisifiwa juu ya Kiarabu hana ajuacho maskini. Sasa usisikilize maneno ya watu ambao sio wenye jambo lao, wasikilize watu wa jambo. Na mtu utakumjua kwamba huyu ni mwana wa chuoni ni kwa ushuhuda wa wana wa chuoni, si kwa ushuhuda wa watu mukallidun. Mtu mpaka msikie fulani kasema, maana yake hao wanaosema, wanamsema Sheikh Al-Albani hakusea, wengi wao wanamsikiliza Sagaf. Tutasoma, tutaangalia habari zake, na wengine wanaosikiliza wengine hivyo hivyo. Yani si kwamba yeye ni mtafiti alikaa akafanya utafiti na kweli akaleta uwiano, akasoma soma habari mahali. Hana mizani, hana uwezo wa kufanya nakdi katika mambo haya, sifa ni yake. Sasa jambo kubwa zaidi katika hili ni kuwasikiliza wanaochuoni wanasemaje. Wanaochuoni wa kwanza ambaye nitapenda nielezee kauli yake ni al-Sheikh Muhammad ibn Ali ibn Adam al-Ethiopi al-Harari, ambaye amefariki miaka ya karibuni. Alikuwa ni mwalimu kwa muda mrefu sana Darul Hadith al-Makkiya, pia mwalimu ndani ya msikiti wa Makka. Huyu ni mwanachuoni, asili yake ni Ethiopia, ametoka Ethiopia na wazazi wake. Ni mwanachuoni mkubwa sana na ameacha athar katika ulimwengu wa Kiislamu. Miongoni mwa athari alizoziacha ni wanafunzi wakubwa na vitabu vikubwa. Tafuta vitabu vyake. Katika vitabu alivyoviandika yeye ni Al-Bahru Al-Muhitu Al-Thajjaj fi sharhi sahihi Muslim Ibn Al-Hajjaj. Hiki ni kitabu kiko katika juzuu chapa nilionayo mimi, kiko kitabu hiki katika juzuu 52. Kiko katika juzuu ngapi? 52. Nakutajia na bei yake, chauzwa milioni 1,800,000 ndio bei yake. Sawa. Sasa tusiende katika mambo ya biashara, mambo ya bei. Ameandika kitabu kina juzuu 52, anasherehesha Sahih Muslim kwa sharhi ambayo Allahul Musta'an. Wewe rejea isome tu utaona. Ana kitabu kingine chaitwa Dhakhiratul Uqba Sharhul Mujtaba, ambayo ni sharhi ya Sunan An-Nasa'i, kina juzuu 45. Hiki kidogo kina takhfifu, chauza kama milioni 1,200,000 hivi. Juzuu 45. Ni mtu wa zama hizi na amefariki hapa juzi tu mwaka huu rahimahullahu ta'ala. Sikuambii kitabu kingine Ithafu Talib, ambacho nasema natamani mimi ningekimaliza hiki kitabu, anasherehesha Jami'u Tirmidhi, anasherehesha hii Dhakhiratul Uqba. Wanaochuoni wameisifu, miongoni mwa hao ni Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Haijawahi kupatikana sharhi ya kitabu kama hiki katika zama hizi wala zama hizi zilizopita. Amekwenda kwa mwendo ule ule wa Al-Hafidh bin Hajar katika Fathu. Sheikh Muqbil amekisifu sana kitabu hiki. Sheikh Muhammad Adam, Sheikh Muhammad Ali Adam al-Ethiopi, ni mwanachuoni wa Ethiopia, amefanya kazi kubwa sana. Ameishi Makka tangu akiwa, sikumbuki kwa umri gani, lakini alikuwa yuko Makka kwa miaka mingi sana, baba yake vile vile na wengineo katika familia yake. Mwingine ni ammi yake, sikumbuki ni ammi yake unani yake, yule Al-Harari ndiyo mwenye kitabu hiki Manahilu Ar-Rijal wa Maradhi Al-Atfal Bilabani madha Lamiyat Al-Af'al. Alafu pia akakifanya tankhis ile kitabu ikhtisari, akaandika Muhannik Al-Atfal. Lakini huyu bwana ana tafsiri inaitwa Hadaiqur Rawhi wal Rayhan min rawabi al-Qur'an, kikuwa katika juzuu, sikumbuki na juzuu ngapi pale, lakini ameandika tafsiri yote ya Qur'an. Ukiangalia ni usra ya ilmu, familia ya kiilmu, lakini juzuu zake zile hazipungui juzuu 40 hivi tafsiri ya Qur'an. Anasemaje? Anasema Sheikh Muhammad Ali Adam, wakadha kutubu al-allamati ناصر الدين الألباني فإنها ممتعة جدا. vile vile vitabu vya mwanachuoni Muhammad Nasir al-Din al-Albani kwa hakika ni vizuri mno, ni venye kustarehesha mno. لأن له اليد الطولى في معرفة الأحاديث تصحيحا وتضعيفا
كما تشهد بذلك كتبه القيمة. وسبابه أنا يي ألباني مكون مريف أنا مكون مريف كناية katika uchambuzi wa hadithi, utambuzi wa hadithi kwa kuzisahihisha na kuzidhoofisha, na hilo linatolewa ushahidi kupitia vitabu vyake vilivyonyooka. Faqalla man yudanihi fi hadha al-asr alladhi sada fihi al-jahl, ni wachache katika watu katika wakati huu wanaomkurubia katika elimu hii, ni watu wachache sana wanaomkurubia Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika zama wakati ambao umeenea ujinga juu ya elimu hii tukufu. Sada fihi aljahlu bihadha alilmi alsharif, umeenea ujinga juu ya elimu hii tukufu. Maneno haya utayapata katika kitabu chake Dhakhiratul Uqba Sharhul Mujtaba juzu ya kwanza ukurasa wa 11. Haya maneno yamo katika hiyo dhakhira. Dhakhiratul Uqba yauzwa, iko kitaka, na maneno haya yamo ya mwana wachuoni huyu. Kwa hiyo huyu ni mwana wachuoni mmoja. Mwana wachuoni mwingine ni Sheikh Muhammad Muhibuddin Al-Khatib, mwenye al-khututu al-arida. Muhibuddin Al-Khatib anasema man min du'ati sunna alladhina waqafu hayatahum ala al-amali li-ihyaiha wa huwa akhuna bil-ghaib al-Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Miongoni mwa walinganizi wa sunna ambao wameutoa wakfu uhai wao kwa ajili ya kuzifanyia kazi sunna na kuzihuisha ni ndugu yetu ambaye hayupo hapa, naye ni Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Muhammad Nasiruddin ibn Nuh Najati Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Mwingine ni mwanachuoni wa Kimisri anaitwa Sheikh Ali Tantawi. Yeye anasema maneno haya: Sheikh Nasir a'lamu minni bi'ulumi alhadith wa ana ahtarimuhu li jiddihi wa nashatihi wa kathrati tasanifihi wa ana arji'u ila Sheikh Nasir fi masail alhadith. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ni mjuzi zaidi kuliko mimi katika ilmu ya hadithi. Mimi ninamheshimu kwa juhudi yake na wingi wa utunzi wake. Mimi ninamrejea Sheikh Nasiruddin katika masuala ya hadithi. Namrejea mimi. Nikitaka kujua namuuliza Sheikh Al-Albani, vipi hadithi hii? Al-Sheikh Ali At-Tantawi. Mtamtafuta yeye nani Tantawi? Sheikh Mustafa Az-Zarqa katika wanachuoni wa Shamu anasema sadiqi al-ustadh Nasiruddin al-muhaddith al-ma'ruf bi Dimashq, rafiki yangu Ustadh Nasiruddin mwanachuoni wa hadithi maarufu huko Damascus. Tutasoma haraka haraka. Mwanachuoni mwingine wa Misri nawataja kwa sababu kuna wengine ukimtaja Ibn Baz, ukimtaja Al-Abbad Abdul Muslim al-Abbad kwamba hasa wanachuoni kiwabi hao tawatajia hao wengine. Sasa Muhammad al-Ghazali, Muhammad al-Ghazali al-Sheikh Muhammad al-Ghazali anasema al-ustadh al-muhaddith al-allama al-Sheikh Nasiruddin al-Albani, ustadhi mwanachuoni wa hadithi mjuzi Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani. Hawa wote wanakiri kwamba ni mwanachuoni wa hadithi, ni al-muhaddith. Kwa hiyo hilo limepita. Wanaosema kwamba ni al-muhaddith ni wanawachuoni, na kauli nyingine nimeziacha mimi, wanawachuoni wengi tu. Sasa akija mtu akituambia hajui, si mwanawachuoni hadithi kamwe, hajui hadithi kamwe, mtu tu kutoka Tanga, kutoka Dar es Salaam, kutoka Pemba, kutoka Rufiji, kutoka wapi, sema mtu si mwanachuoni kamwe, alafu kimwangalie mwenyewe ana uwezo gani katika ilmu ya hadithi. Si dharau, lakini tunajua kwamba si mtu aliyebobea katika jambo hilo, hawezi kuwa hakim kwenye hilo. Sasa pengine wanasema hao ni wanawachuoni unaosema wewe, lakini si kuna wanawachuoni wengine
na wao wamemrudi Albani, sasa turudi hapo. Kama ikiwa ndio hivyo, kinachofanyika sasa ni kuwa na uadilifu, kuyarejea yale aliyoyasema Sheikh Albani na yale anayokosolewa nayo. Usibebe tu ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Hiyo ndio dini, kwa sababu hiyo ndio dini, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi ambao mmeamini, kuweni wasimamizi madhubuti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkitoa ushahidi kwa haki, wala kuchukiana na watu kusiwapelekeeni kutofanya uadilifu. Fanyeni uadilifu, kwa sababu huko kufanya uadilifu kuko karibu zaidi na kumcha Allah, na hakika Allah ni mjuzi mno kwa mnayoyatenda. Hiyo ni suratul Maida. Sasa wewe utakiwa uwe na uadilifu, si kwa sababu wamchukia fulani au watu fulani, basi kikisemwa kitu kibaya tu kuhusu yeye tayari ushabeba. Na sisi nasi kwa upande wetu ambao twampenda Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, tusimchukulie kwamba Sheikh Al-Albani ni maasum, kwamba yeye ni maasum, kama vile ambavyo tuwachukulia wanawachuoni wengine wote kwamba si maasumun, hawakukingwa na makosa, lakini wanawachuoni na watu hupimwa kwa wale makosa yao. Mtu anapokuwa akosea sana, ndiyo yule utasikia sayyi'ul hifdh, shadidu dhafi, fahishu lghalat, wamepewa madaraja watu wanaokosea sana. Yategemea na vile anavyokosea, alafu pia yategemea na msingi wake, amesimama katika msingi wa sawasawa, alafu baadaye sasa tuyaangalie makosa yake yametokana na nini. Sasa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, yeye ni mwanadamu, hili lakini alifahamike, anakosea kama wanavyokosea wanawachuoni wengine, kama vile wanavyokosolewa wanawachuoni wengine katika masala, na yeye pia vile vile ana haki ya kukosolewa maadamu yeye si maasum. Na ukienda na msingi huo, basi wewe utasalimika katika dini yako. Lakini kama kuna kijichuki huko nyuma cha kusukuma kubaya, kwa nini maasum, ili upate kumsema vibaya, basi uko katika hatari. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kama ikiwa tumefahamu vizuri hivyo, basi ni vizuri sisi tukatazama ile kazi aliyoifanya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani kupitia vitabu vyake. Nataka nizungumze kwa ujumla, kupitia vitabu 100 alivyoviandika Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, vitabu zaidi ya 100 alivyoviandika yeye, hizo silsila mbili, sijui Irwaul Ghalil, sijui kadha, vitabu vyake vyote. Yuko shekhe mmoja amefanya kazi ya kuzikusanya hadithi alizozihukumu Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika kitabu kilichoitwa Jami'ul Ahadith wal Athar. Huyu ni shekhe, na Sheikh Ahmad ibn Muhammad ibn Abdul Latif. Mimi chapa nilionayo niko nayo mpaka juzuu ya 10, inaonekana inaendelea, kuna juzuu ya 11 inaendelea. Amezikusanya hadithi zote alizoziandika Sheikh Al-Albani na kuzipa hukumu kwamba hii ni sahihi, hii dhaifu, hii ni hasanu lidhati, hii ni hasanu lighairihi, hii ni maudhu. Zote zikafikia takriban ahadithi 31,784, amezitolea hukumu hii sahihi. Katika hadithi ambazo amefanya taraju Sheikh Al-Albani, alizihukumu kisha akataraja akatoa hukumu nyingine, ni hadithi 621. Na maneno mengi ya watu yako katika hadithi hizi. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Sheikh Hassan Ali As-Saggaf, kitu kama hicho, mmoja katika wapinzani wakubwa wa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Huyu bwana ameandika kitabu kinachoitwa Tanaqudhatil Albani,
yani kule kugongana kwa albani, hapa asema hivi pale kasema hivi, hapa asema hivi pale kasema hivi, mzunguko wa maneno yake yote yanazunguka katika hadithi hizi 621. Sawa. Sasa kwanza ili tujue kwamba akosea sana au hajakosea sana, hizi 621 tuzikubali kwamba zote kakosea, lakini zina maelezo hizi. Yeye mwanadamu hupatia na akakosea. Haya, tafuteni asilimia hapa. Haya, tafuteni asilimia hapo. Niyo ni asilimia 1.95. Wewe pataje mbili? Mimi nipige hesabu ukapata 1.95. Ah, takriban, na sawa. Mimi nilipiga hesabu nikaona ni 1.95. Haya. Kwa wepesi tunasema asilimia 2. Zitafuta hizo utapata katika hadithi 100, mfano katika hadithi 100 kakosea hadithi 2. Kwa anakosea kweli kweli. Eh? Utasema hivyo? Kwamba Albani bwana afai anakosea kweli kweli. Kwa nini katika hadithi 100 kakosea hadithi 2? Uweze kukosea ngapi? Sasa watu hawapimwi namna hiyo. Usitumie chuki katika kuwahukumu watu. Haya, na hizo hizo 621 kuna majibu mazuri kabisa amejibiwa Sagafu na wengineo na wengineo ambao wanamkosoa Sheikh Al-Albani. Sagafu akatoweka moja kwa moja, hakurudi tena katika majibu yake katika hili, kwa sababu alikuwa anasema urongo. Sasa ukizichunguza hizo hadithi ambazo maadui zake wanazipigia mifano kwamba amezikosea na amejichanganya, utazikuta ziko katika mafundi haya yafuatayo. Kuna hadithi ambazo Sheikh rahimahullahu ta'ala amezipa hukumu fulani kwa kuzichukulia dhahiri yake, kisha baada ya kufanya utafiti wa kina ikambainikia kinyume chake. Kama alitazama hadithi dhahiri yake, kuna wanachuoni wamehukumu kwamba hadithi hii ni sahihi. Baada ya kufanya uchunguzi akaona hapana, hadithi ile si sahihi, kumbe ni dhaifu. Kwa mfano, kuna hadithi ambazo alizihukumu kuwa kwa kuangalia njia moja tu, kwa sababu hadithi ina turuq nyingi tu. Sasa ana hukumu kwa kutumia njia moja tu, kisha akazidhoofisha kwa sababu hiyo. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa fulani bili fulani, imepita kwa Ibn Lahia mathalan, Ibn Lahia dhaif, ikhtalat. Kwa wale ambao rawahu anhu kabla al-ikhtilat, ahadithuhum mustaqima wa sahiha, wa amma alladhina rawahu anhu ba'da al-ikhtilat fa ahadithuhum dha'ifa. Sasa huyu kapokea baada ya ikhtilat ya Ibn Lahia, kwa hadithi hii dhaif, imepita kwa Ibn Lahia. Huu ni mfano na utaja, kwa akaidhofisha hadithi ile kwa sababu ya ikhtilat ya Ibn Lahia. Huu ni mfano. Sasa baada ya kufanya uchambuzi akagundua kwamba kumbe hadithi hii haina njia moja tu ya Ibn Lahia, ziko njia nyingine. Akaziangalia zile njia, na kwa sababu dhaifu iliyoko pale ni yasiri, ni udhaifu mwepesi, yanjabir, kwa akaihukumu hadithi ile juu ya usahihi baada ya kumdhihirikia. Na pengine hilo limetokea baada ya miaka 25, miaka 30, likamdhihirikia hilo. Basi akaandika kwenye kitabu fulani kwamba hadithi hii ni sahihi, hasanu li ghairi. Lakini tayari kule zamani alishasema kwamba ni hadithi dhaifu kwa kuzingatia njia hii. Hadithi hizo zipo pia. Sasa kuna watu wanaichukulia kwamba ndio hoja, ona hapa kule alisema sahihi, hapa asema dhaifu, kule alisema dhaifu, hapa asema sahihi. Angalia hapa Albani anapojigonga. Kuna hadithi ambazo, mfano wa pili, alizihukumu kwa sababu ya hali ya mpokezi wake kuwa ni dhaifu au hajulikani, ima kwa sababu kuwa kuna baadhi ya wanawachuoni wakubwa walimtangulia wamemdhoofisha huyu mtu huyo, na yeye akawafuata. Yani kuna baadhi ya wanawachuoni wamemzungumza kwamba huyu rawi ni majhuli au rawi huyu ni dhaifu, kwa ile thika na heshima yake kwa wanawachuoni akaona huyu amezungumza sawa na huyu ni mwanachuoni wa hadithi, akaichukua hukumu ile. Kwa maana qallada hadha alalim fi hadha alhukm, qallada hadha alalima fi hadha alhukm,
akamfuata mwanachuoni huyu katika hukumu hii hii. Lakini baada ya kufanya utafiti wa kina sasa, akamfanyia, akakusanya akwali za wanachuoni kwa mwana, kwa mpokezi yule wengine asiyekuwa yeye, akafanya utafiti, ikaja kambainikia kwa mpokezi huyu si dhaifu kama walivyosema wanachuoni wale wengine. Kwa hiyo hili lina athari katika riwaya, unaweza kuhukumu riwaya hii ni dhaifu kwa sababu fulani, kumbe bwana yule mtu si dhaifu. Sasa ukibadilisha mawazo hapo kuna ubaya. Imekusha kudhihirikia kwamba hapana, si dhaifu, wale waliosema dhaifu hawakupatia. Na hili lipo, ukitaka kujua hayo, hebu kabla hujasoma Fathul Bari, soma ule muqaddima wa sahihi al-Bukhari inaitwa Hadyu Sari, uone Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala anavyowakosoa wanaochuoni waliotangulia zamani juu ya hukumu ya baadhi ya watu au baadhi ya hadithi. Ni jambo watu wa hadithi wanalifahamu hilo. Kwa Ibn Al-Albani rahimahullahu ta'ala hakuleta bid'a, hakuleta jambo jipya katika utaratibu huu, ni utaratibu wa kifani ambao yeye ni katika watu wa fani hiyo, kwa ushuhuda wa wanaochuoni baadhi yao nimewataja. Kadhalika mfano niliotoa ni kuna mtu mmoja anaitwa Isa ibn Hilal As-Sadafi. Nimetaja mfano katika kitabu hiki mbeleni huku wa huyu mtu Isa ibn Hilal As-Sadafi. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika maelezo yake ya kitabu Al-Mishkat, alifanya ta'aliki katika kitabu Mishkat Al-Masabih kuhusu Isa bin Hilal As-Sadafi, asema naye ninavyoona ni kuwa hajulikani, kwani Ibn Abi Hatim kamtaja katika kitabu Al-Jarh wa Ta'dil, na wala hakutaje kujeruhiwa wala kujeruhiwa mpokezi huyu wala kwamba ni mwenye kuaminika, bali aliyesema kuwa ni mwenye kuaminika ni Ibn Hibban, naye ni maarufu kwa tasahul kwamba yeye anapuuzia puuzia sana. Katika silsila dhaifa juzu ya pili, juzu ya 12 ukurasa wa 24 hadithi nambari 5517, Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala akasema kuhusiana Isa ibn Hilal As-Sadafi, akasema dhakarahu al-Fasawi fi thiqat at-tabi'in fi Misr وفي ترجمته ساق الحديث وكذلك ذكره ابن حبان في الثقات وقال الحافظ في التقريب صدوق قلت فمثله حسن الحديث. Sasa ukiangalia kule katika Mishkat hakumjua kwa sababu mwana wa chuoni mkubwa Ibn Abi Hatim alipomtaja hakutaja kuhusu mtu huyu jarhan wala taadila. Sasa mwana wa chuoni ambaye hakutajiwa jarhi wala taadili, mpokezi akiwa hakutajwa kwa jarhi wala kwa taadili, anakuwa majhul, majhulul hal, au kwa lugha nyingine wanamuita almastur, kwa lugha ya kifani wanamuita almastur au majhulul hal. Sasa yeye aliona hivyo, lakini baada ya muda akarejea kwenye baadhi ya vitabu kama Al-Imam Al-Fasawi katika kitabu chake Thiqatut Tabi'in, katika kitabu chake Thiqat akamwona ametajwa huyo, lakini pia Al-Hafidh bin Hajar alimtaja katika Taqrib, kisha akasema saduqun, yeye akasema famithluhu hasanul hadith, kwa hadithi yake akaifanya tahsin kwa sababu hiyo. Sasa mifano ni mingi sana katika upande huu, iko mingi, na mimi nimepiga mifano hizo hadithi ambazo watu wamemkosoa, nikazitaja hasa mfano hadithi fulani, hadithi fulani, lakini pia kuna hadithi ambazo maadui zake wamemsingizia kuwa amekosea au amejichanganya, lakini ukweli ni kwamba Sheikh Al-Albani amepatia na maadui zake ndio waliokosea. Hili nitatulia mfano katika Tanaqudhat al-Albani ya Saggafu. Saggafu wakati mwingine Sheikh Al-Albani kwenye kitabu fulani kataja hadithi nyingine, na huku kataja hadithi nyingine, yeye alifanya ni hadithi moja, malia huku kataja hivi na kule kasema hivi, kajichanganya Al-Albani, kumbe alichanganyikiwa ni yeye wala sio Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa mfano kuna hadithi Saggafu katika Tanaqudhat al-Albani ametaja hadithi inayosema at-ta'ibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu, akasema dhakarahu al-Albani fi adh-dha'ifa,
hadithi isemaye mwenye kutubu kwa kuwacha dhambi ni kama asiye na dhambi. Hadithi hii ameitaja Albani katika dhaifa juzuu ya pili ukurasa wa 82. Kisha wadhaafahu wa qal amma hadith ibn Mas'ud farawahu ibn Majah. Kisha akaidhoofisha na akasema Albani ama hadith ibn Mas'ud ameipokea ibn Majah, akataja nambari pale 4250. وريال إسناده ثقات لكنه منقطع. نوابكيز وسندي لكن يوم تمضبوط لكن سندي مكتيكا. أنا سمع سقاف. ثم تناقض فأورده في صحيح ابن ماجه. كيش ألباني أكادي تشانغانيا أكايتاجا كاتيكا صحيح ابن ماجه. جزو يبيلي وكراسة وميمنة كومينانان. مشيرا لنفس رقم الحديث في ابن ماجه. Akitoa ishara ya nambari ya hadithi hiyo hiyo katika hadithi ya Ibn Majah. Sasa hapa ukiangalia Saggaf ndiye aliyejichanganya. Hadithi aliyodhoofisha Sheikh Al-Albani Allah amrehemu katika silsila dhaifa ni ile hadithi iliyokuja kwa urefu kutoka kwa Anas bin Malik. Hadithi ya Anas bin Malik katika Sunan ya Ibn Majah. Anas bin Malik radhiyallahu anhu kuna tamko hili: التائب من الذنب كمن لا ذنب له وإذا أحب الله عبدا لم يضره ذنب. كنا kipengele hicho, mwenye kutubu kwa kuacha dhambi ni kama asiye na dhambi. Allah akimpenda mja basi haitamdhuru yeye dhambi. Kuna ziada hiyo. Hadithi hii Sheikh Al-Albani ameidhoofisha kwa sababu ya hii ziada niliyotaja. Ama kifungu cha kwanza kimethibiti katika hadithi nyingine iliyopokewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu na Abu Sa'id al-Ansari radhiyallahu anhu vile vile. Na ndio maana Sheikh Al-Albani rahimahullah alipohitaja hadithi hii katika silsila dhaifa juzu ya pili ukurasa 83 kwa chapa yangu mimi nambari 1615 na 616 akasema wan nisfu al-awwal min al-hadithi lahu shawahid. Nusu ya kwanza ya hadithi ina ushahidi mwingi wa kutilia nguvu. Min hadithi Abdullah bin Mas'ud wa Abi Sa'id al-Ansari, kutoka katika hadithi Abdullah bin Mas'ud na Abu Sa'id al-Ansari. Kisha akamalizia kwa kusema wa jumlatu al-qawl anna al-hadith al-madhkura a'lahu dha'ifun bihadha at-tamam. Na kwa ujumla wa maneno ni kwamba hadithi iliyotajwa hapo juu ni dhaifu kwa sababu ya ziada hii. Wa tarafuhu al-awwal minhu hasan bimajmu'i turuqihi, lakini sehemu yake ya mwanzo ni hasan kwa mkusanyiko wa njia zake. Sasa yeye anasema angalia huko Albani kaidhoofisha, huku kaisahihisha. Kwanza ni hadithi mbili tofauti. Hadithi ile imekuja kutoka kwa Anas bin Malik na hadithi nyingine imekuja kutoka kwa masahaba wawili Abdullah bin Mas'ud na Abu Sa'id al-Ansari. Hizi ni hadithi mbili tofauti. Alafu hadithi inaafikiana huku na huku kutoka mwanzo mpaka kipengele cha mwisho, ndio kuna ziada. Hiyo ziada hiyo Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameidhoofisha, na si yeye tu wa kwanza, kuna wengine wamemtangulia. Sasa ukiangalia utaona watu kama hawa, masufi kama hawa, wanakuwa wana tabia ya kusema uongo. Sasa wale ambao hawajui mambo ya ilmu ya hadithi wabeba vile vile, Albani kakosea, sababu ya chuki zao. Angalia hadithi kaidhoofisha, kule kasaisha. Nani? Saggaf. Huyu Saggaf hapa. Na wengine wajinasibisha na sunna hawaelewi, wanda hivyo hivyo na wao. Saggaf kwenye kitabu chake Tanaqudhat amezua uongo mwingi mno. Nikipata wasaa insha Allah siku moja nitaweka darasa maalum juu ya urongo wa Saggaf dhidi ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sifatu Salah na vitabu vinginevyo. Sasa wale ambao hawana maarifa hii fani, naona kwamba ilikuwa ni vizuri ungenyamaza. Al-Hafidh anasema man dakhala fi ghairi fannihi ata bihadhihi al-ajaib. Yule mtu anayejiingiza katika jambo ambalo si fani yake mara nyingi huleta haya mambo ya ajabu ajabu, mambo ya ajabu kabisa anaweza kufanya, kwa sababu amejiingiza katika fani asiyejua kitu. Kama wakitaka kukisema
hebu kifuatilie, utakujua kitu fulani, fuatilia mpaka mwisho, alafu uzungumze kwa kiasi cha elimu yako, kwa sababu as-sa'idu man arafa qadra nafsi, mtu mzuri na mtu mwema ni yule anayejua mikdari ya nafsi yake. Kwa hiyo usije ukapotoshwa. Kwa hiyo hadithi zote kwa ujumla ambazo Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala amezizungumzia ni hizi 621, na ambazo ndio amejirudi zote alizozungumza kwa ujumla ni hadithi 31784 hadithi zote. Ama katika sahihi mbili ziko hadithi Sheikh Al-Albani amezigusa si nyingi. Kama kuna mtu asema hadithi 600 kazi zofisha, wewe jua tu kwamba wewe ni jahil, hajui, kasikia tu maneno. Si hadithi 600, ni hadithi chache. Sidhani kama zafika 50, sidhani kama zafika 20, pia sidhani kama zafika 10. Zinatajwa na yeye si wa mwanzo. Alimamu Ad-Darqutni rahimahullahu ta'ala, kwa nimekuja na kitabu hapa Al-Ilzamat wa Tatabbu cha Abu al-Hasan Ali bin Umar Ad-Darqutni, ambaye amezidhoofisha baadhi ya hadithi zilizomo katika sahihi Muslim au katika sahihaini, pia na maneno hata Sheikh Rabi'i hafidhahullahu ta'ala na kitabu baina al-imamaini Muslim wa Ad-Darqutni, akazi hukumu zile hadithi ambazo Ad-Darqutni amezitia maneno. Na wanawachuoni wa hadithi ukisoma katika al-mustalah na vitabu vikubwa vya ilmu, utaona kwamba wanawachuoni wa Kiislamu wamevipokea vitabu viwili hivi sahihi mbili kwa kuzikubali, yani kwa ujumla, lakini illa ahrufan yasira, wanasema hivi, isipokuwa baadhi ya hadithi chache ndizo ambazo untuqida aleha, hadithi chache tu hii. Lakini ule utaratibu wake umebaki vile vile kwamba hii ni hadithi sahihi. Alafu jambo la ajabu, hao ndio wanalalamikia hilo, kwa sababu mtu kukosoa hadithi kwenye kitabu, kama ni mtu ameshafikia daraja hiyo akakosoa, ni mamoja amepatia au amekosea, lakini akafuata ule utaratibu sahihi wa kisheria, ikawa ameteleza mahali fulani tu, si jambo la aibu. Hizo ndio katika changamoto za kiilmu, atakosolewa, atarudishwa katika usawa. Naeleweka? Lakini kuna watu wanaituhumu sahihi al-Bukhari au sahihi Muslim, wanaituhumu kwa sababu ya itikadi zao mbaya, hawafuati manhajia ya kiilmu katika kukosoa hadithi, anatumia akili yake tu, mimi naona haiwezi kudhibiti hadithi kama hii. Kama Saggaf ameandika kitabu na makala maalum akiikataa hadithi al-Jariya katika sahihi Muslim, na hakutumia utafiti wowote wa kiilmu, hakufuata manhajia. Na si moja hadithi, ana hadithi nyingi amezichezea namna hiyo, lakini watu wako kimya bwana, kwa sababu ni jisufi. Watu wamekaa kimya, wasemi Sagafu bwana kaikosoa hadithi, na wale kwa sababu hadithi ile haiwaungi mkono, kwa sababu hadithi al-Jariya ni ile hadithi Mtume SAW alipomuuliza yule Jariya, aina Allahu, yule Jariya akasema fi samaa, qala atiqaha fa innaha mu'minatun. Hadithi hii wao wanaikataa, wanakikataa kipengele hiki kwamba Imam Muslim kakosea. Sagafu wasema hivyo, lakini je, amefuata utaratibu wa kiilmu katika kukosoa au anatumia hawa ya nafsi? Sasa katika mambo kama haya, mtu anapokuwa anatumia hawa ya nafsi, huyo hatakubaliwa sasa. Lakini kama anapoliendea jambo anatumia kawaidi na utaratibu wa kiilmu, sisi tutaangalia ule utaratibu aliofuata, amepatia au amekosea. Sikila kitu kina utaratibu wake. Sasa yule atamaneno wa falasifa, yule atamaneno fulani, atakukosoa hadithi, la, sio njia yake hiyo. Hili jambo lazima watu litazame. Na mwisho na kunasihi tu kwamba mashambulizi dhidi ya Ahli Sunnah wal Jamaa na maulama wao yamekuwa ni mengi hivi sasa. Watu husema vile yanayowadhihirikia, hawaogopi, kwa sababu wengine husoma huko, ukafuatilia kwenye mitandao huko, wakafuatilia kina Saifu al-Asri, kina nani, kina Sagaf, wanatashubuha, wanazileta huko.
sisi tunatakiwa tusome sana, tusomeni sana. Allah subhanahu wa ta'ala kama amekupa nafasi ya fahamu katika dini, kwa waelewa misingi ya dini, basi kile unachosomeshwa jitahidi sana ukifahamu na ukihifadhi vizuri kabisa, kwa lengo la kuja kuinusuru hii dini. Tusome kwa ajili tuwe ni humatu din wa ansaruhu, tutetee sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aqida iliyosalimika. Tusicheze katika jambo hili. Tutakaposoma sana tukaelewa na tukafahamu, hasa elimu hizi ambazo wengi katika watu wa bid'a, sio wote, wengi katika watu wa bid'a zimewapiga chenga na wamekuwa wana udhaifu mkubwa sana, kiasi ambacho mpaka wasikitisha baadhi ya mashehe zao, mashehe makubwa wakubwa, asimama ataja hadithi dhaifu, haya semeni na hii nayo pia dhaifu, ajihami mapema. Ukishamsikia sema hivyo, unajua kwamba hapa ameshindwa huyu, tayari anajihami huyu. Ukishamsikia shekhe anasema hivyo, basi ujue kwamba huyu anajihami. Na mwingine akwambia, ah, sasa wao fuatafuata hadithi dhaifu tu, kwani hakuna sahihi? Hawa wamesema dhaifu, hawa wamesema nzima, mbona wafuatafuata dhaifu tu? Ukishamsikia shekhe anasema hivyo, basi ujue kwamba ashatopewa na hii ilmu. Haiwezi hii, kwa sababu watu wa hadithi hawasemi hivyo, si lugha za kihadithi hizo. Mnaelewa? Tusomeni sana, bado tuna safari ya kusoma na kujisomea sana na kutwalii sana na kufanya bahthi sana. Allah subhanahu wa ta'ala ataka kabuli kwa mujibu wa nia zetu na jitihada zetu. Lakini tukitaka kugusa gusa kupapasa papasa hivi, basi ujue, fahamuni kwamba tutachezewa, watu watachezewa, kwa sababu unapokuwa elimu haipo, elimu sahihi haipo, basi wajinga ndio wanaotawa. Kuna swali lolote? Naam. Unajua sauti? Ukatumia hadithi lakini sio dhaifu sana, eh? Ukisoma elimu ya hadithi, watakiwa usome elimu ya hadithi sasa. Eh? Utahitajiwa na ufuatilie hii hadithi hii ni dhaifu sana au si dhaifu sana. Umefahamu? Kwa maana ya kwamba utakiwi kusema ila kwa ilmu. Sawa? Lakini alhamdulillah, Allah ametufanyia msaada, wanawachuoni wa hadithi tayari wapo. Wameziandika hadithi. Ha? Wakazibainisha na daraja zake. Usisikilize maneno ya hawa kwamba yafaa kufuata kazi ya Albani ya kusahihisha na kudhoofisha. Ndiyo yafaa, ndiyo yafaa. Kwa hiyo nisifai? Sasa kwa uchache, kama wewe bado hujabobea katika hilo, fuata hizo akwali za wanachuoni katika tasihihi na tadhaifu. Mnaelewa? Alafu wewe mwenyewe fanya bidii sasa kusoma, fanya bidii. Ukifika mahali sasa utashauriwa, achana na mambo ya kunukuu nukuu maneno ya watu. Ha? Fanya mwenyewe sasa, kwa maana ya kwamba sasa wewe ufuate misingi kwa kuangalia wale, kwa sababu wewe unaweza kufanya kazi ukaangalia hadithi, hadithi hii yasema hivi, labda ukaanza mfano hadithi hii katika Aljami'u ya al-Imam, katika kitabu chake Aljami' al-Imam as-Suyuti, al-Imam as-Suyuti, waitazama hadithi hii, akaipokea nani, wailete ile hadithi, waanza kufuatilia zile njia zake, njia hii, njia hii, njia hii. Alafu ukishakuwa wafuatilia, waangalia kwa mujibu, mfano hadithi imepokewa kutoka kwa sahaba Anas bin Malik, hamna shida. Tabi'i aliyefuatia ni fulani, katika kwa tabi'i na pale watakana uangalie sasa. Je, tabi'i huyu alimdiriki Anas? Ah, hajamdiriki. Ah, ndio alimdiriki. Sawa. Je, hali yake wanaochuoni wanasemaje? Wamtazama hali yake, wanaidurusu akwali za wanaochuoni, wazikusanya waweka pamoja. Hiyo swali la kutafuta kauli za wanawachuoni ni kazi za kukumaliza, ikamaliza kwa kwewe wiki. Sio kwa ni jambo jepesi. Mtu mmoja tu utakujua huyu hali yake ni ipi. Utakuta akwali nyingi. Kama ukisoma mizani, mizanu li'tidal ya al-Hafidh al-Dhahabi, utakutana na habari kama maneno mengi, alafu hataji neno la mwisho pengine. Kwamba je, nani sasa ni mtu thika au sio thika?
ataja tu zile akwali fulani kasema hivi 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 zile akwali zile ni kama hesabu wachukua kauli yake hii moja huyu mwana wa chuoni nani kasema ah kasema huyu Abu Hatim huyu Abu Hatim huyu je ni katika Abu Hatim huyu ni katika wana wa chuoni walio wakali katika kudhoofisha na kujeruhi au ni katika wana wa chuoni walio kati na kati weka kauli yake kwamba huyu labda ni katika watu walio kati na kati kauli yake haya katika wana wa chuoni kati na kati ni huyu huyu kasema hivi na weka hapa amesema Bukhari kadha huyu Imam Bukhari huyu kauli zake anazotoa huyu ni vipi ni mtu mutasaili mwenye kupuuza labda hajali sana au ni mtu mkali sana au ni mtu kati na kati au ni katika kati na kati wameweka hapa Bukhari naye kasema kuhusu huyu kadha amesema Ibn Hibban kuhusu huyu kadha na amesema kauli hii waangalie Ibn Hibban huyu iko katika fungu gani katika wale wanawachuoni kwa sababu pia wanawachuoni wajaribu kutajili magawanyo kwenye mafungu ah huyu fungu lake huyu ni mkali sana katika kujeruhi na huyu ni dhaifu anapuuzia katika tawthiki anaweza kuwatia katika uthika watu wengi tu lakini akianza kumjeruhi mtu mjeruhi kwa neno makali kabisa ah basi huyu ni mutashaddid katika jarhi je hapa amejeruhi au amesifu hapa waweka hivyo hivyo kisha sasa ukishapata zile akwali za wale waliotangulia hao ni wanawachuoni mutakaddimun waangalie wanawachuoni waliokuja baadaye sasa kina Dhahabi kina Al-Mizzi wakina Ibn Hajar kina Sakhawi wanasemaje kuhusu akwali hizi kuhusu mtu huyo warejea vitabu vyao alafu zile akwali nazo wazisoma waziangalia natija yake ni ipi kwa mujibu wa ilivyoelekezwa katika ilmu al-jarh wa ta'dil sasa ushapata natija haya kwamba huyu ni thika ni mtu madhubuti yani ni imam kadha lakini katika hifadhi yake kuna kitu aha au huyu ni thika lakini katika moja ya tabia zake huyu yarfa'u al-mawqufat huyu au yuqifu al-marfu'at bil'aks au yasilu al-mursalat au yursilu al-mawsulat sifa yake ni hii huyu waweka pale sifa yake ni hii waangalie je katika hadithi hii kuna mwingine kama huyu katika tabaka yake aliyepokea kutoka kwa huyu utafute kwenye vitabu uko angalie ni kazi ndefu ukishatoka hapo uje kwa mwingine rawi anayefuatia tabaka inayofuata hivyo hivyo umsome yule akwali za wanawachuoni uangalie kama kuna shawahi kuna mutabaati kuna kadha akwali za jarh wa taadili akipita weka tiki wenda mwingine kama sanadi na watu saba sita wote hao watazame mmoja baada ya mwingine alafu uangalie njia nyingine za hadithi je hadithi hii ina njia moja tu au ina njia nyingi pingine hadithi ina njia 10 ina njia 15 ina njia 7 ina njia ngapi je hizi njia nyingine za unga mkono hapa au haziungi je njia hii kuna ziada hakuna ziada yenyewe khalifiana hiki au hakuna hivyo uangalie uangalie lakini pamoja na hayo usijione kwamba wewe ndio Ibn Hajar au wewe Bukhari pamoja na hayo yote lazima uangalie wanawachuoni wanasemaje kule sasa fanya kazi yako naangalia akwali alafu angalia baada ya pale upime yale uliyofanya wewe kwa mujibu wa kanuni zilizokuongoza katika elimu ya hadithi je vile ulivyofanya wanawachuoni wamefanya kama wewe au wewe ulikosea wapi uangalie vitabu vya takhrij wanawachuoni wameandika Imam al-Dhahabi al-Imam Ibn Hajar ana kitabu Talkhis al-Habir في تخريج الامام الزيلعي انا نصب الرايه انا في تخريج نا وينجينيو كنا ابن الحافظ بن رجب نا وينجينيو وانا في تخريج احاديث الحافظ بن حجر انا كتاب مبالي مبالي في تخريج فايو ukiangalia kazi hiyo si kazi ndogo na inahitaji ilmu lakini pia kuna kitu cha ziada ambacho mtu Allah humpa umjalia ndani yake sasa ile mauhiba yake sasa Je, elimu ya hadithi yatakikana ndio yatakikana kwa sababu waongo bado wapo. Na wapotoshaji wanaozungumza juu ya elimu ya hadithi pia wapo mpaka leo hii. Kwa hiyo kujua elimu ya hadithi riwayatan wa dirayatan na kujua masala ya jarh wa ta'dil na dhawabit zake, elimu ya takhrij al ahadith wa dirasat al asanid, kujua elimu mbalimbali zinazohusiana na elimu ya hadithi ni jambo muhimu sana na ni katika alama ambazo wanatamaya zinazo ahlus sunnah wal jamaa. Kana kila asr kila zama kwa sababu wao kazao yumfuna tahrifa alghalin
وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. سيدنا مالك سيما تسوميني وكسوما منظومة بيقونية وكيفاذي وكماليزة وكسوما تيسير مصطلح الحديث كنية توك كيفاذي چوتي وكسوما نخبة الفكر نا منظومة تزاكي بعدو هوزي كفانا كازي هين نسيما هابا سيدي. Kwa uchache labda usogee usomeshwe vizuri uielewe tajribu rawi, alafu usome na hizo elimu nyingine za takhriji, uambiwe msingi wake uko vipi, jarh wa taadili msingi yake uko vipi, na elimu nyinginezo ambazo zinasaidia hapo. Elimu za ilal usome upate maelekezo ya kutosheleza katika hilo, lakini pia uwe na mazoea kuvisoma vitabu vya hadithi. Hizi kutubu sita hizi ziwe za somwa, Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Sahih Bukhari ya kazi gani? Ile ni marji'i tu. Ukaishia huko kwenye Bulughul Marami na katika Umdatul Ahkam kuna yatosha na Riyadhus Salihin. La, vile ni vitabu muhimu sana, vimesaidia sana na vitaendelea kusaidia katika umma huu. Talabatul ilm na hata mashaikh vinawasaidia. Lakini ukitaka kutakhasas katika ilmu hii, huna budi ila uingie katika dawawin. Ukitaka kuwa shekhe, lazima urudi katika dawawin, usome ujisomeshe, sawa? Kwa hiyo sio kwamba sasa utajuaje, sasa wewe utakwenda kuangalia huko kwenye simu yako, utadanganywa huko mpaka ukimbie. Huko kuna madalali, kuna majambazi, kuna kila watu wa hilo. Sasa mimi naweza kumtaja shekhe mmoja alika shekhe zake ni babake, shekhe wake mmoja, shekhe wake mkubwa kabisa ni babake. Sasa akisema silisila yake haijulikani vipi? Kwa hiyo kafundishwa na malaika, na watu wote wajua kwa baba yake alikuwa ni mwana wa chuoni mkubwa katika madhhabi ya Hanafi. Sheikh Al-Albani yeye amezaliwa Albania, Ulaya ya Mashariki, mwanzoni mwa karne ya 20, 1913 ndio amezaliwa. Wakati ule alipokuwa na miaka 6 au 9 hivi, ikawa nchi yao imeingia fikra za siasa ya ujamaa na kujitegemea kama hivi Tanzania. Ulaya Mashariki iliathiriwa na fikra za kina Lenin na kina Marx. Marx ukaathiri kule, watu wakawa wanaingiza sera za ujamaa, fikra hizo. Sasa yule shekhe, yeye ni shekhe, baba huyo ni shekhe, akaona salama mimi kwa watoto wangu, mimi mwenyewe na watoto wangu, na salama ya dini yetu ni kuhama nchi na kuikimbia. Kwa ridhaa yake akakimbia kutoka Ulaya akaenda Sham, Syria. Hapo ndipo alipokulia Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, akasoma madrasa na akasoma kwa baba yake. Na mashekhe wengine katika sanadi yake anaeleza si wengi, na wala haijashurutishwa kwamba mtu awe na mashekhe wengi. Kwa mwagwa na mashekhe wengi sana ndo wana elimu nyingi sana, sio kweli? Sio kweli. Au kwa sababu tu akusoma Azhar, akusoma Jamia ya Zaituna, akusoma wapi, sio lazima, sio lazima. Kwa hiyo haya ni maneno unayozungumza watu wa bid'a, na pengine wewe mwenyewe kusupinika sawa kwa mwalimu wako wa madrasa fulani tu, hata silisilio pia hana. Shekhe wake ni mmoja tu au hakuna watu wao? Shekhe wake ni huyo huyo tu. Sasa mbona mwenzako akisoma kwa shekhe mmoja wewe utaki? Naye si shekhe, si mmoja, na mashekhe wengi tu. Wewe umesoma kwa shekhe huyo huyo mmoja tu, una shekhe mwingine? Lakini watu wanasema umekuwa shekhe au umekuwa shekhe na shekhe wako mmoja, na sharti una mashekhe wengi? Si kweli. Ni maneno ya masufi hayo wakitaka kumtuhumu Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Subhanakallah.